kwanza hii kazi ya kiangazi imechukua sasa kama ng'ombe yangu kama 50. Nilikuwa na wasichana ngapi secondary? Wawili, mmoja college. Kwanza hajamaliza hii kazi ya kiangazi. Hizi ng'ombe inakuwa kama sasa kama ningekuwa ni kosa 50, ilikuwa nauza 70, 60 hivyo, hiyo bei. Lakini saa hizi sina, kwa hivyo. Lakini tunaona sasa kwa sababu ya kiangazi, hiyo ndio tuko shida sana. Hata watoto hakuna saa hii, unakuta watoto haendi shule, chakula hakuna. Ile ambaye ile mabagi mabayo ng'ombe ina, hata saa ingine hakuna nyasi, kuna kitu wa kukupatia. Ije tanda leti yo saidia watu hawa enda regular nganak ili wapate ku generate revenue ya serikali na pia ya makanisa.